ndugu yangu Mheshimiwa Basil, Father wetu akiongoza viongozi wetu wa kanisa, Father Muololo na pia Father Joseph ambaye pia anasaidia Father wetu leo, pamoja pia na viongozi wote wa kanisa ya Ikobe Catholic, viongozi wetu wa siasa tukiongozwa na ndugu yangu Mheshimiwa Robert Basil, na pia women rep wetu wa kaunti jirani Mheshimiwa Kasalu, Mheshimiwa Kororia ambaye tumekuja naye kutoka kule Gatodo North, na Mheshimiwa Ikana ametoka bali sana kule Sinyalu kule Kakamega, Mheshimiwa pia ndugu yangu Mheshimiwa Anthony Kipagendi ametoka kule Kisii County, Mheshimiwa Timothy Toroitich ambaye ametoka pia bali kule Eogeo Marakwet, ndugu yangu Mheshimiwa Babu Owino, MCA wetu hapa bwana Fredrick, na pia MCA wetu jirani bwana Felix Goi, na pia wale wengine wote wamepata nafasi hapa, awa maendeleo ya wanawake chair lady wa hapa, awa former MCA, na pia Mheshimiwa Anastasia, na Wakristo wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Mwayaseo. Mwayaseo ingi. Mwaya inemuseo. Mavida onde. Muriega. Muriega riki. Gaine mwega. Na hete siothe. Asanteni sana. Father, pia mimi nitakuwa mchache sana wa maneno, kwa sababu umetualika hapa leo tukujie baraka. Kwa sababu ukipata nafasi ya kupeana katika kanisa sio kupeana. Mungu ako na mali yote. Hata ile tuko nayo ni ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukituita tupeane, sisi tunajua ni kutoa tu kidogo kwa ile miki Mungu ametupea, na haswa kukujia baraka. Lakini uniruhusu kabla niende hapo niseme I am very surprised leo. Leo nimekuwa mtu surprised. Ya kwamba Mheshimiwa Babu Owino anajua Biblia na nimeangalia kabisa. Nimeangalia na nikaona kumbe ili anaongea ni ukweli. Nilikuwa nafikiria anabahatisha. Mheshimiwa Babu Owino kumbe hii kazi ukiendelea hivyo unaweza kuwa bishop. Lakini nikiangalia mheshimiwa, kama ningekuwa mwalimu wa CRI, nimeangalia Mheshimiwa Babu Owino na ile amesema, na ile Mheshimiwa Kasalu amesema. Mheshimiwa Kasalu anasema Solomon alikuwa na kijana inaitwa leopard. Nimetafuta sijapata hiyo. Na ndio maana nimeona kumbe hata vile amesema Solomon alikuwa na kijana anaitwa leopard na hakuna. Kumbe hata ile maneno amesema ya president, kumbe hata hiyo hakuna. Nikaona kumbe president ni mtu mzuri sana. Kwa sababu nimeona, ukiona Mheshimiwa Kasaru anasema mtu ni baya, wewe ujue huyo mtu ni mzuri. Kwa sababu anasema Solomon ako na kijana na hana, hata hii ingine nimeona iko ukarabati kidogo. Lakini Mheshimiwa Kasalu ni rafiki yangu sana, na pia nashukuru sana kwa ile mambo yote sisi wote tumesema hapa. Na saa zingine watu hufikiria wakituona kwa mirengo ya siasa, saa zingine watu wanafikiria iko vita. Mukiangalia leo hapa, mimi ni mbunge wa UDA, na mimi mnajua na support rais wetu 100% na deputy president wetu. Na mnajua pia hapa tuko na mbunge sugu wa ODM anaitwa Babu Owino, na mnajua ni mtu ya ile upande 100% wakiwa na Mheshimiwa Kipagendi. Na mnajua sisi upande yetu tuko na hata leo ni mimi tu ya UDA hapa, kwa sababu pia tuko na wabunge wa independent. Independent ni wawili leo.
Hapa kuna mheshimiwa Kororia na kuna mheshimiwa Timothy. Na pia tuko na mbunge wa ENC. Mkiangalia hivyo na mnaona tunaongea kama madugu na dada zetu kama Kasalu. Hiyo ndio Kenya tunataka. Na mimi nashukuru sana kwa mwaliko wa mheshimiwa wetu na kutualika tukiwa marafiki ambao ni wa chama tofauti. Lakini mimi nataka niwashukuru sana. Basili, tafadhali simama ndugu yangu. Kuja tu hapa kwa sababu ndugu yangu hata nikikuita unaelewa. Mimi nataka nishukuru sana watu ya wa Yata constituency kwa kuchagua Basili. Mimi najua mnachagua mtu mzuri. Lakini mtu mzuri hawezi sema ubaya yake. Basili huyu mnaona kijana anakaa mtu mzuri, sio mzuri vile mnafikiria. Ni mzuri tu kidogo hivi. Uzuri yake inatoshana hivi. Ikine yote ni nyinyi mtaniambia kama ni uzuri. Yeye mnaona kimiaka ni ndugu yangu. Yeye ni chairman wetu, vice chairman. Itumia vibaya. Na ni vizuri niwaambie maneno ya mbunge wenu. Nitoboe nisitoboe. Na akiongeza huwa ana time. Anakuja ananiuliza, mheshimiwa uko ofisi? Hapo ofisi yangu kuna msichana anaitwa Christine. Sasa kila wa Matuu ameleta na ikombe. Ole wao. Kumbe sio salamu. Anasema salamu sekunde kidogo, anaanza maneno. Unafuka ile barabara ya Katangi. Ya budget ya tuna ite constituencies. Asitaki achukue pesa yote, alete hata. Simutamuwewe, pita nayo. Kutuma. Yani munamuambia, akitaka ama akikuja kwa ofisi yangu, aone maji imeandikwa pahali hata ni constituency nyingine. Munasema apite. Yaani mheshimiwa unatetea nafasi ya kuliko hata watu ya Yata bwana. Hapo vile nimeona huko karibu kuingia UDA. Asante sana Anastasia. Sasa huyu papo tuko kamati moja. Kamati yetu natua mdosi wangu, wadosi wetu, sisi wote kama viongozi ni wananchi wa Kenya. Na kwa hivyo yule tajiri wangu wananchi wa Kenya ndiye anatueleza vile tunafaa tumtumikie. Mimi nataka niwaeleze kama wadosi wangu, sisi tukigawa pesa ya nchi shilingi 100 ambayo tunaokota kama kodi, shilingi 61 inaenda kulipa madeni ya kitambo. It is very important for the people of Kenya to know that of every 100 shilling we collect as revenue, ordinary revenue in Kenya, 61 shillings is going
into the debt repayment. Na kwa hivyo ile pesa inabaki tu budgetie katika maneno ya Wakenya inabaki shilingi 39 peke yake kwa 100. Lakini hatulalamiki. Lakini ni vizuri pia tueleze Wakenya wakiona maneno saa zingine iko taharuki kidogo ni kwa sababu lazima nchi ya Kenya iweze kulipa madeni kwa sababu ukionekana hulipi madeni maneno yako mengi inaharibika. Jambo la pili. Nukta 006, 4.006 trillion. Na katika hiyo bajeti ya 4.006 trillion, ile fedha miki tumepeana, ndivyo muone hiyo maneno na pensions ni kama deni. Tumeweka bilioni 100. Lakini katika hiyo pesa, trilioni moja inaenda kulipa only interest rate ya madeni yetu. 180 billion inalipa wazazi wetu mwengu. Uchumi wa Kenya ulikuwa katika 5.6%. Katika kitu inaitwa inflation. Mwezi wa April this year ilikuwa 5%. Mwezi wa May imekuwa 5.1%. Ambayo imeshuka zaidi. Katika hii bajeti ambayo tunatengeneza, tumetengeneza na Mheshimiwa Babu Owino na wale wengine kwa sababu tuko kamati moja. Ile pesa ya education funding model tumeweka pesa tumeweka pesa ya kuajiri walimu wa zile TVET zetu. Tumeweka pesa katika TSC. Na tukaongeza TSC 18.7 billion. Iwe kazi ya permanent and pensionable. Na tukaambia TSC sio lazima wagoje Januari ya 2025. Walete hapa karibuni. Kwa sababu hiyo bajeti inaanza fast 3 ambazo tumepea pesa. Kwa sababu tunataka maneno ya healthcare wa Kenya waipate kwa bei na madeni ambazo iko katika societies za ambazo zinashughulikia na zile zimeanza. Ukienda kule Nyanza iko barabara zimekwama. Ukienda kule Pwani iko barabara zimekwama. Maneno ya security. Kwa sababu for Kenya to develop it has to be secure. Manini. Hata hapa Ikobe Catholic. Niseme mtu anakumbuka 1999 President Moi alisema nini inua mkono juu. Mnakumbuka? Hakuna mtu anakumbuka. President Moi mwaka wa 2001. Kuna mtu anakumbuka mambo mengi ya President Mwai Kibaki. Mnawakumbuka majina? Mnakumbuka what is about President Mwai Kibaki as the Thika Road Super Highway. We don't remember what people said about him. We don't remember wananchi wa Kenya. Na mimi nashukuru President wetu anatukubusha kila siku ya kwamba ni sawa tuongee. Lakini pia ni vizuri tufanye kazi bora zaidi. Amekuja akanieleza mambo ya kidhimani, maneno ya mataa. Mataa ya I want to assure you, itawekwa. Lakini mumueleze, achukue pole pole, achukue yote, alete hata.
Sisi wote tuko chini yao kama upande yetu ya serikali. Na mimi nataka niwahakikishie kulingana na president anajua tuko hapa. Tunasimamia yeye. Secondary school. Chini yenu hapa. Hiyo shule itatumwa shilingi milioni 3 ya infrastructure. Lakini na please, mimi nikiwa kijana nilielezwa hivi, niseme ama nisiseme hiyo? Simunajua kwetu ni hapa jirani tu, hata natoka Makueni. Nikaambiwa nikiona dugu na Kuhita ni kuenda kwa msitu kutafuta. Nikaambiwa inatafutwa na mtu na mudhoniwa. Ama ni namna gani? Sisi majirani. Akatuumba sisi ni wadhoniwa. Mimi naomba kama kijana wetu jirani, wenu jirani hapa, ile urafiki yetu ya wadhoniwa tafadhali turudishe. Leo turudishe udhoniwa wetu. Kwa siasa turudishe udhoniwa wetu. Kwa maneno yetu yote, mimi nikiona ndugu za dada yangu Mweni naona ni dada yangu. Akiona ndugu yake Kamau anaona ni ndugu yake. Kwa sababu Mungu anataka hiyo urafiki. Kana Mungu gati ya doito. Haugite tihega. Nikienda nipeleke salamu. Na niseme wadhoniwa wametumana. Na wanatarajia urafiki yetu ya udhoniwa irudi. Vile ilikuwa. Mimi nashukuru sana. Na kwa sababu ya hiyo, na pole nimeongea sana. Unajua saa zingine tunataka tugawanye Kenya. Kugawanya. Lakini kuatika kugawanya Kenya, mtu akielewa Kenya, tena huwezi ongea maneno ya kugawanya watu. Kwa sababu gani? Leo tuko Machakos. Yata constituency iko na 4,000 people wanaongea lugha yangu ya mama. 4,000. Nimekuwa Saburu Sunday. The former MCA wa Saburu hapo town pale Mararal. Amekuwa mtu anaelewa lugha yangu ya mama. Anaitwa Kirago. Ukienda Narok, mtu anaongea lugha yangu ya mama anatosha kuwa MCA. Kwa sababu yuko watu wengi huko na Wakenya wote. Ukienda Busia border, ya Muranga, unapata rafiki yangu moja sana hapo, anatoka Makueni. Anafanya biashara Muranga. Ukienda kama ni Lamu utapata kuna watu kabila zote. Mimi nauliza viongozi wetu wote, we must promote a Kenya that is cohesive. Mkenya kama anaitwa Nyeri, kama ni Joroge ametoka Laikipia, afanye biashara hata akitaka kufanya biashara kule Voi. Kwa sababu hiyo ndio Kenya ambayo sisi tunataka. Hii Kenya ingine ya kugawanya, the gainer is the leader, but the loser is the people of Kenya. And because the losers are the people of Kenya, wakati tunagawanya Kenya, mimi naongea kwa unyenyekevu, tujenge Kenya ambayo sio kwa misingi ya kugawanya, lakini kwa msingi ya umoja ya Wakenya wote. Mimi nashukuru sana, nataka tuanze harambee mara moja.